everything. I'm with the one and only Chris Darling. Yes, when sir. Ni super MC na super DJ. Asante. Zote mbili manze. Unafilaje? Hiyo ni super talent. Asante, asante. Nashukuru. Nashukuru God because kuna vitu ukiwa nazo ni God peke yake anaweza kupea. Yeah, so ni wewe sasa uanze kuzitumia vile God amekupatia uweze kuzipass kwa generations next year. Uweze kufundisha wengine waweze kuwa hivyo wale wanataka kuwa hivyo. Amazing. Hebu tuambie joy ya mentorship because ume mentor wasi wengi. Yeah. Umefika level yenye una mentor wasi wengi. How does it feel to be a mentor? Juu sasa una pass on the mantle to other people. I mean si feeling bad especially sasa ukiangalia wala so wote wamepitia kwa mkono yako sasa ndio wanacheza kwa zile maclubs na faza reggae. Hao ndio wanacheza reggae zote zile kubwa. So una feel poor because una dot family roots zilikuwa leaves kila kitu imeenda yani kuna kila kona. So vile wengine wame move wale wengine wako pia sasa hivi tunawajenga pia ikifika time yao waweze kumove waweze kujijenga na kwa poa because ukiangalia sasa hivi kwa club kazi zote za reggae madje wale wale za reggae hapo una dot family hizo sound zote zimeformiwa kwa dot family so ni kitu poa ni feeling poa sana na pia dot family imeenda beyond Kenya unajua iko to the world manze mnapiga mashow Dubai back to back ilifikaje hiyo point yenye mka move out of just Kenya kwanza Nairobi mkatoka Nairobi mkaenda maybe Eldoret hivyo alafu sasa paka Dubai ilikuwa point gani ilifanya mka move hivyo kila kitu ni kujipush tu alafu na consistency yako alafu unajua pia ukifanya kila kitu roho safi na unaika God first hakuna kitu yezi fanyika yani kwa zile kitu tuna aim sahi ni bigger than I think hiyo kitu umesema kwenda kwa country mob ni poa but tuna aim sasa kuingia kwa hizo festivals kubwa za huko nje tuweze kucheza na tuweze pia kupatia watu wengine hiyo motisha hiyo morale ya kuona naweza enda kwa stage kama ya Summer Jam naenda kwa stage kama ya Reggae Sunfest naweza enda ile Jam Rock Boat Cruise huko Miami na kina Damian na kina Junior na get so vitu kama hizo sasa tunaangalia kufanya amazing amazing good stuff lastly ni EMC ni kitu mtu huenda kusomea ama ni kitu sijaona chuo ya MC personally maybe mimi ndo mshamba but mimi sijaona chuo ati tunaandika watu watu wanakuja kusomea MC ni is it a gift that ina grow ama unaweza enda mahali usomee kama skill MC I think ni kitu ukikaa tu chini uanze kulana pole pole na kubali kulana unaweza fundishwa unaweza kuwa unaweza kuwa radio presenter mnoma sana lakini huwezi MC but naona mimi naamini radio presenter mimi TV host mimi naweza fanya zote because nime perfect fanya hizo vitu zote so hakuna mtu hiyo kitu si ngumu kufanya ni kitu rahisi sana ukiangalia kama umekuwa na moa hapa moa akiwa dot family yako alikuwa anakupa mic yako hata anaongea but I had to force him I had to tell him listen you have to do ABCD and nowadays he's doing it. When I get there so many people who couldn't do it. Steve Junior and the likes of the others, they couldn't talk on the microphone. Akina Munga pia akikuja kwa na MC the factor na MC sai. All those who guys who have been there before when you kwa na MC. So the first thing when you come to us we want to make sure you're perfect in MC because your interaction yako na watu is very key. It's very important. Kuna madije wanaoma sana. Sai na wakia sana vile John Falme. Anaweza kuwa MC lakini ni hard ni hard ive kwa noma lakini sikuza anafanya my interview so at least tumeenda matu kings kadhaa naongea kwa mic kidogo anafanya interview so iko set Reggae ina last nilikuwa nimeuliza DJ Moto tumekuwa tukiongea naye hapa Reggae ina last sasa unaweza cheza ngoma ya 90s na bado wasio nabambika nayo but kuna ngoma zingine especially hapa Kenya kana isha haraka kana trend kana kuja manzi after 3-6 months inasaulika kabisa why do you think Reggae ina last hivyo Reggae buda ni foundation, ni roots, inaongea about day-to-day life. Inakuongelesha juu ya kitu unataka. As much as sini wa Kenya, tunapenda ngoma zetu za Kenya sana. Na mimi sitakuficha. Mimi naweza taka yani ile night, naweza naruka chini, nisikie ngoma za kikenya, yani tuweze kuzicheza. But see again, lazima si wenyewe tu learn kuappreciate. Watu wetu, tu learn kuappreciate au wasanii, na tuweze kuwa push kwa level ile wanafakua. Then tukisho push kwa hiyo level, I think vitu zitakuwa tu rahisi. Kwa zinapata saa zingine msanii, vitu zinaenda chini si hata zinaenda chini kwa ubaya but zinaenda chini because msanii ana feel ni kama yuko appreciated so anakuwa demoralized anaanza kwenda chini anaanza kwenda but ukimshow yani tunakupenda hii ngoma yako tunaipenda inapatia morale ya kutoa ngoma zingine yeah all right wewe unapenda reggae mob which one is your favorite hii yenye ukiekewa tu hii moja unasema tu we nimesema pale Augustown ni poa because Augustown inaongea juu ya ile life tulikuwa mtaani Kibera tulikuwa tumechoose life ya pa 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 unajua ukigrow ulikuwa na wale wase yani kazi yao ni ma
najua ndenga na nini, so inaongezwa day to day life vile God amekutoa kwa hiyo kitu, God amekusave kutoka kwa hiyo life, na kila siku unapiga magoti down unamwomba God, unamwambia asante mazuko kunitoa kwa ile life, na pia unaombea wase wengine wale wako kwa the same situation waweze kutoka, waweze kukam, tuweze kumove kumo forward pamoja. Na pia kuna ghetto religion zote zinaongelea tu mtaji. Pia mimi yani mimi ni mtu wa mtaadabu. Na pia bado kuna ngoma za madem, yani ukiangalia kata Israeli I think alificha mimi na Talia kwa video yake Just the Way You Are. Ukiangalia vizuri utaona kwa hiyo video. Ina maanisha tuna appreciate hizo malava rock, na pia wasa huko nje wanatu appreciate sana. Na hiyo ni kitu kidogo inatu motivate, cause kupata kitu kai chache la nafanya leo ya kusema One Love Edition na watu walipe na wakuje kusikia hiyo kitu, in a manner that there's something that you're doing which is good. Yeah. All right. Thank you very much. One last thing to your fans. Ni God mazi. Tuombeeni tu mazi wasi. Tuombeeni mazi. Yani usikubali kuingia kwa zile vitu hazifai yani. Na kama uko huko nje unajituma, endelea kujituma. Usigive up mazi. Yeah. Thank you. Hata ndio Churchill mwenyewe hapo. One love. Zizu mwenyewe. One love. Unajisikiaje? Nasikia poa. Mzee wagwan. Umefunzwa kumix karege kamoja. Kamoja kawili. Ba mimi najua karege by the way. Noma sana. Ni bala.